Hiyo kompyuta inazana naye? Hai, na wewe brother. Wewe unafikiria break game nimecheza miaka ngapi? Na unaona pale kwa kabe yetu penye unajua ulitoka kisagi mapema. Na afadhali ushukuru Mungu uko na vitu kama hizi tunataka ile break game zile za kiria. Wewe si unachezanga draft. Uliosha vyombo by the way. Umeosha vyombo? Oh, vyombo si nini hasa asubuhi? Si kama kuna zingine. Hizo. Alafu ujue wewe mambo ya begu mama alisema utume begu zingine. Na zile ulikuwa umetuma begu zilikuwa zimekuliwa na zinaitagwa aje? Zinaitagwa kiria dutu. Za begu. Za duka zikakuliwa. Ah, ndio ndio ile tili joy. Mimi ndio nilikwambia wewe wapi bagi sasa kitani choka ni kwake. Mimi ndio Niko. Niko na mgeni. Ingia. Oh baby. Nick. Hi. Hi. How are you? I'm fine. Sasa. Oh, vitu za furaha ni vitu za nyumbani. Hello. Hey bro. Be humble. Sit down. So karibu, karibu baby. Hi. Sasa. Oh, what? Nimekumiss. Yeah, me miss sana. Really? Yeah. Bro. Bro. Siende kwa kina Jero man. Oh, kwa kina Jero. Oh. Si sasa nikuulize brother. Jero alihama juice wakaenda Murang'a. Sasa wewe unataka nihame? Wewe unafanya unataka nihame sasa bia tulie na kirea na sadi badi. Yeye na unaoora. Fanya hivi eh? Niko na idea eh. Endea chipo man tukule. My brother. Sasa hivi tumekula nyama tena ni chips. Okay, nikuulize chipsi zitakaa wapi? Zitaingia kwa wapi? Tumekula nyama. Tumekula chipsi. Tumekula chipsi na nyama. Tena niende chipsi. No. Ama uende kwa kina Paul. Huh? Uende kwa kina Paul. Paul wako. Ah. Good. Unajua ungesema hivyo kitabu. Paul wako, si ndio? Sasa hapo ni sawa. Washa ni. Lakini by the way, si tuta wewe utaninagus. Ah, ni sawa. Itakuwa na nagus. Okay, sasa si hata mugehagiana, mukisiane, alafu mwi hata mkitaa mwipe badofa, mwipe dofa. Juwe brava inana, lakini brava. Si jasaji simu, hiyo ndio imenikumbusha juu ya hiyo mmefanya hivi. Hiyo ndio imenikumbusha. Yes. At least if you can iko for, don't worry. Ah. Okay, amoto wewe. Si nini, uchaji tuko kina pole yani. Eh? Hmm? Uchaji tuko kina Paul. Hmm? Lakini, brother, nimefikiria. Niko rafiki tu nimefikiria. Juu naona kana nitawabu. Unajua mimi sio kama chakishanga timu ndoro nikipigana na magoto. Lakini kuna movie inaitwa Must Be Grace ya Jackson. Eh, siliwaekea tu hiyo movie ya Jackson. Ya tini. Movie by the way, movie. Movie hapo sasa. Good. Thank you very much. Yes. Ah, hiyo ile movie hata nimesema. Brother unajua mimi napenda. Ile movie inaitwa Escape from Sobibo. Sobibo. Okay. Sobibo. Alafu you look familiar by the way. Si wewe ulikuwa hapa jana jioni na kutunulia nyama na kile na gukuru. Ndio hiyo. Si ndio wewe ni wewe mrembo. Na uzuri wako wewe sio mtu wa kukasia mado. Cheki. Hao walikuwa campaign. Hao walikuwa sio wa campaign. Si ndio alikuwa hapa na karana hapa alitoka zero sine GS week. Bwana uzuri wako ni hapo. Walikuwa sio wa campaign bibi. Oh, oyo. Eh, walikuwa sio wa campaign si huyu. Wait. Nick. Ndio kwa yona toka today. Oh, chelewa. Nick. Really? The hell? I'm out of here. I'm out of here. Hello. Wewe na msichana kana kuja ati. Kwa yeye ni karibu lakini unakuja kutuambia hero. Hero sasa hero. Sisi tuko hivi na biguni. Yesu tunaitaka my cousin my brother. Alafu ati wewe hero. Sisi ndani tuko ndani ndani kule biguni. Na anakuja kutusumbua my brother usijali. Don't worry. Sisi Sajua sisi ni majongoro. Oh, brother. Please, nilikuwa niende shashi. Unajua nilijiunga na kwaya.
ninataka kwenda kwaya. Hii hata hiyo simu sitachaji. Don't worry, nitaenda kuchajia kwa kwa kilea. Kwa madhabahu. Don't worry.